talent kama ya Arrowboy kwa gospel. So namtambua, nilikuwa napanga sana ningeenda na kile kitu ambacho kilifanya sikuenda kwa event ya Arrowboy, Biblia yangu mahali nilikuwa nimeweka, mwenye alikuwa anapanguza nyumba misplace. So na mimi singeenda event ya Arrowboy bila Bible yangu. Kwa sababu nikuenda ndio ni silaha. Unajua huwezi enda vita bila silaha. So Bible yangu nimeitafuta ikanifanya sikuenda. Hiyo ndio sword, yani ndio upanga. Sasa huwezi enda kwa vita bila upanga. Ringtone, after kupoteza siku zote, leo umepull stunt moja kubwa sana after hiyo series ya Netflix ilitolewa, imetrend hii weekend sana. Hiyo young famous and African. Ukakuja na list yako ya watu 11 walk included. Kabla hata tuwazungumzie wale watu uliongea pale, kuna watu wengi kina Betty Chalo, KRG, Size 8 na DJ Mo, watu wengi sana kina Betty Chalo. But before tuongelee, ulitumia criteria gani kukama up na ile list? Unajua shida yangu mimi naongeanga ukweli na makosa yangu ni kusema ukweli. So ukiona hiyo list venye inakaa na criteria nimetumia, ni criteria number 1 ni ya urafiki, because hao watu wote wengi karibu wote ni marafiki zangu, nimeenda manyumba zao na ninajua. So mimi sijaandika watu hapo ambao sijui. For example kama KRG mimi najua kwake, najua magari zake, ni rafiki yangu. KRG nishaipata pancha kwa barabara Kiambu Road, akakuja akanisaidia. So ni rafiki yangu. Na KRG I think makosa amefanya hapo ni ameact bila kufikiria. Kwa sababu kama kweli Ringtone amemfanyia favor ya kumtaja kwa list ya watu maarufu, watu ambao wako na hela. Kuna watu hapo ambao wako na magari na manyumba ambao sijawataja, kama Jua Kali yako na nyumba Kawa West na ako na gari na sijamtaja. Umeelewa? Anafaa kuwa hapo. So KRG nimemfanyia favor kubwa kumtaja, kwa sababu na sababu nimemtaja instead ya kutaja Jua Kali nikataja KRG, ni kwa sababu KRG anakaa kuna potential. Wengi wanamwambia ana talent, lakini mimi najua kufaulu kwa muziki si talent, ni kujituma. Ni mtu wako na passion, mtu hiyo kimbelembele tu yake. Siku moja utapata tu ako Grammy Awards, maybe. Unajua kimbelembele tu hiyo yake si mbaya, ila asipeleke sana. Pia hata chai ni nzuri, ukinywa mingi inakuwa ni mbaya. So asema tuko Runda, acha motorbike ipita. Huyu hizi ni motorbike za Runda So hao ni mafans wangu. Hao ni mafans wangu. Hao ni wale watoto wa Runda ambao wanasema wanatambua wale vijana wasanii wametoka from nothing to something. So basically nilikuwa naongelea na hiyo list. Nasema hivi, kama kuna mtu ambaye anasema nimemwekelea, nimemdanganyia ama nimemnyang'anya, aseme. Kwa kweli makosa yangu nimesema ukweli. Watu wengi hapo, unajua unajua kitu imenifanya nikatoa hiyo list ni kwa sababu jana watu walikuwa wanasema mimi ndio ningeenda. Mtu kama Butita, unapata Butita ni rafiki yangu, Butita anasema nataka kwenda. Ukitaka kusema young and rich, number 1 lazima ukue uko na nyumba mjini, town. Hata wale watu wako na manyumba nje ya capital city hata hawafai kuwa. Umenielewa? Lakini sasa lakini watu ambao wanalipa kodi, wanahangaika kulipa renti, wanasema wanataka kuwa kwa young and rich, wanaaibisha Kenya bana. So ndio nikasirisha, nikaona nitoe list. Acha turudi hapa kwa KRG. Ulisema ulimhurumia sana, ulimfanyia favor kumweka kwa ile list. Unamaanisha KRG ana pesa na magari ama unasema nini? KRG ukiconsider tu niseme success yake ya muziki na wale niliowaacha. Nimekwambia kama Jua Kali na mheshimu sana. Jua Kali ni godfather ya muziki wa genge. Na akona nyumba na akona magari ya lipi rent. Lakini sijamtaja. Sisi tu nimemkosea heshima. Kuna criteria yangu tu kama Ringtone nilitumia kuweka hapo. So KRG nimemtaja tu kumtia moyo kwamba hiyo kimbelembele yake si mbaya, inaweza mfanya afike mahali. Na kweli atafika asipoacha. Akiendelea tu hivyo kujituma, muziki ni kujituma. Haya mafans. Amezunguka karudi. Yeah. When we are done we'll call you. Nje Runda ni watu wako na pesa sawa tu. So basically si list iko sawa.
KRG ile gari inatambulika ya maana ni Range Rover Sport yako nayo moja, I think ni ya 2009 ama 2010. Sasa naye pia sema ni madharau kwa sababu hajaituonesha logbook, lakini tunaiona hiyo muundo ni kama na 2010 2009 hapo. So huenda si yake. Sijasema si yake. KRG amejaribu hiyo ni yake, lakini ni ile tu ni nzee kidogo. KRG ame reply akasema old man anaweza kubaya sijui nini vitu mingi. Nitamfundisha tu KRG nimwambie kila time asiwe anaanza old man, you what young, whatever, kwa sababu mimi ni mdogo kumshinda KRG. Sasa sometimes akiongea vitu kama hivyo watu wanaweza mchukulia tuko serious. Mimi nilisema vitu serious. Na nikasema kuna watu wanapiga kifua hapa mtandao wakisema hawajaitwa South Africa kwenda kurepresent Kenya kwa young and rich. Nilikuwa najaribu kuweka kila mtu kwa space yake. Kama number 1 ukitaka kujiita young and rich Kenya Nairobi, kuwa uko na kwako. Na ikiwezekana ukiangalia kama Two-Face Dibia, mimi nimekuwa Nigeria. Two-Face Dibia amefaulu kweli. Kabisa kweli amefaulu, mahali magavana wanani wa Nigeria wanaishi, anaishi. Naanguka kwa gari yako chairman. Ngoja kidogo. Okay. Sawa. Ukiangalia mtu kama Diamond. Diamond mimi tunakosana kwa tabia. Lakini Diamond kweli amefaulu. Ukiangalia Diamond kwao Tanzania akona kwake, akona vitu amefanya, umeelewa? Amefanya partnerships kubwa nini, amejaribu. Sasa ukiangalia ni nani kama Diamond alifaa kuwa kule? Ni mimi. Hakuna mwingine. Sasa unapata watu wanajipiga kifua. Nilikuwa najaribu kuambia young people calm down kwa sababu So why do you think uko kwa hiyo series? Tuko kwa hiyo series. Ringtone, you are rich, right? You are young. Mbona hauko pale? Na you are African. Sababu ambayo maybe hatuko hapo. Majirani wetu wanapiga kelele. Ama walikutumia email ukalenga? Hapana, mimi sijatumia email. Na maybe walikuwa, I think ukiangalia pale sijaona gospel artist. Ilikuwa ni maybe wanatenekeza dhambi, wanataka wale watu ambao wako na tabia mbaya lakini wamefaulu. So wakiangalia mimi wanaona tabia zangu ni nzuri sana na mimi ndio chairman wa gospel, so hawataki watu wako na tabia nzuri. Okay. Ulitaja watu wengi, acha ni confirm. There is something I want to confirm, Okay. Ndio nikuwe sure kidogo because ulitaja watu wengi sana pale. List yako kuna Jagwa pia, kuna Akodhe. Mnajua na Akodhe? Akodhe rafiki yangu sana. Muulize, Akodhe rafiki yangu. Mbona ukamweka number 3? Ama hii list haijafuatana venye iko? No, Akodhe ako sawa. Akodhe ako number 3 kwa sababu Akodhe ako na nyumba nyingine amejenga huko pande za Kisumu. So Kisumu ni kwa sababu ni kwao. Tukianza kusema kila mtu atasema anafaa kuwa kwa list kwa sababu ako na nyumba ya kwao. So Akodhe amejenga nyumbani, lakini ile nyumba ambayo amejenga outside kwao ni ya Mombasa. Hiyo ndio ako nayo. Ukasema Huda anauza lipsticks, lakini ana rent kwa nyumba yake ni ya kurent. Si atokea aseme ya rent. Unajua mimi nikwambia sitaki kuongelea hata watu sitaki nikuwe personal. Yaani personal. Hiyo list vile nimepanga. Kama Uda ni kweli anakodisha. Kama ni Beticharo anakodisha. Kama ni Calligraph anakodisha lakini Calligraph anajenga. Umeelewa? So watu tuambiane ukweli. Tuache kudanganya mafans. Unajua tuna motivate vijana the wrong way hapa town. Number 2, nilikuwa nataka pia kudemystify kwamba okay, hiyo Kizungu najua inakuwa. Okay, kudemystify ni demystify ama demystify. So nilikuwa nataka kuiweka aje. Kuna wasichana hapa wanatingisha matiti kwa mtandao. Kuna wasichana wamekuwa kitingisha matako kwa mtandao. Kuna wasichana wanatoa nguo uchi kwa mtandao. Lakini hawawezi afford kuwa kwa young and rich kwa sababu tabia mbaya hailipi. Wacha kudanganyana hapo. Ni watu wafungwe mabiashara bana. The last time I checked Ringtone, iliacha mkipika pale na Diana, ukapika ugali safi. Sikujua kumbe unaweza pika. Kumbe mtu akiwa single anajuanga kupika. Anyway, ni sawa. Nilidhani kwa hiyo list kutakuwa na Diana na Bahati. I mean, yani Diana atakuwa pale ameandikwa kivyake, wachana na Bahati. Yeah. Because tukiangalia kwa list Bahati yako number 3, number 4 yani. Mbona Diana yuko pale kivyake? Bas, toa Bahati, weka Diana. Because kila kitu unajua tunasikianga Bahati anasema nimenunulia Diana nyumba, nimenunulia Diana gari. Bas, mali nimetaja Bahati, kama hamtaki Bahati weka Diana. Because hatujuangi hiyo mali ni ya Bahati ama ni ya Diana. Hivyo tu.
Na kama ni ya familia, nimetaja Bahati kwa sababu ndio kichwa ya nyumba yao. Niliacha msikizane na Diana. Kuliendaje mkaenda kupika pamoja mkule? Yaani mimi nasikizana na kila mtu. Ule mtu sisikizani naye peke yake ni shetani. Shetani peke yake ndio sisikizani naye. Lakini kama kuna binadamu Kenya, wote nasikizana na wao. Hata washerati tunashindanga kuzungumzia. Nasikilizana nao kabisa, wako na damu na wanapumua, lakini sipendi tabia. Okay, tukimalizia ni ya mwisho sasa ringtone ndio tuende nyumbani. Ringtone hujatoa ngoma of late. Ngoma uliachilia mwisho ilikuwa sisi ndio tuko. What's the plan? Kwa sababu umequit music. Plan iko inakuja. Hey, I love your dogs. I love the dogs. Akirunda. Unaona umbwa za runda si kama zile unaona umbwa koko za kina Willy Paul Yes, mbona Willy Paul yuko kwa list? Na KRG na KRG ako na umbwa koko lakini za runda unaona ziko smart. So mbona Pozea yuko hapa? Will Pozea sitaki kuingilia sana. Will Pozea ni rafiki yangu. Lakini Will Pozea nyumba yake atujui mahali anaishi kama ni kwake ama ni kukodisha. Lakini gari ningekuwa nataja watu wako na magari peke yake, ningekuwa namtaja. Angekuwa kwa list. Okay, ngoma. Sijui kama nyumba ni yake ama ni ya kukodisha. Sijasema ninajua. Lakini si alisema ako na 40 million abandoned mansion. Sasa basi unajua sisi hii ni grupu ya vijana. Ukiona kila mtu lazima unajua uwezi kuwa na nyumba mzuri ukose kupeleka marafiki zako huko. So niachie hapo. Umesema muziki kuliendaje? Muziki ngoma inakuja collabs kama 3 zikifuatana. Back to back. Ongea na mafans. Mafans nawaambia tuko pamoja, tuko sawa. Hi. Come. Come say hi to chairman. Hi. High five. Hi. Come say hi. Ringtone anasalimia tu watoto wa wazungu lakini ni sawa tu. How are you neighbor? Hi, mambo. Haya. Sawa, niko hapa kwa interview kidogo. Chukua simu. Bye. What are you doing? Yeah? What are you doing? He doesn't understand English. We are the interview. Wewe unakataa kuonesha mafans camera bana. Unafaa utan ama yezi tan. Ni sawa. Mwenye atatusu. Baba atatusu. Ongea na mafans ukimalizia. Mafans waache kuchochwa. Waache kuwasikubali kuchochwa. Sawa? Unajua kuna vitu kwa mtandao hapa. Sasa kuongea kwa sauti sana. Unaona watu wanasimama kwa magari za wenyewe wanapiga picha. Wengine wanaenda kwa nyumba za wenyewe wanapiga. Tukianza kuongea young and rich, hapana. Young and rich wako. Young and rich wame relax. Hao wengine lakini tusiseme watu wasipost life mzuri. Mbona Ringtone ulijeka number 1? Si kwa sababu mimi ndio number 1. Mimi ndio chairman wa gospel na mimi ndio tajiri. Uko na mansion ngapi? Unaona ukisema ngoja kuuliza kuna matajiri wangapi? Wengi. Hebu angalia hebu geuza hapa watu waone nyumba yangu. Angalia hapa. Kuna msanii kuna nyumba kama hiyo. Acha madharau bwana. Sawa. Chairman amenena mengi. Wacha tumalizie tumekalia. Na msipost ile namba ya nyumba. Sitaki wasichana. Wasichana wa Kenya wanatafuta wababas. Sasa watakuja kunitafuta wakiniita mbabas. Na mimi si mbabas. Umefikia wapi kutafuta bibi? Tunaendelea polepole. Tunaamini Mungu mwaka huu. Ama tuende tukatafute Zari Tanzania. Tunaamini Mungu mwaka huu. Haya, sawa, mbarikiwe. Mwaka make sure umeoa. Kabisa. Itabidi niende naacha kuwasumbua. Manze, ndio. All the best Ringtone. So tumekuwa tukipiga story na Ringtone Apoko, chairman wa gospel in East and Central and the whole Africa. Ulikuwa unangoja hata China niliwaambia juzi, China kuna mahali nimeanza kujulikana. Bye for now.